Tulioko mbele yenu hapa ni wanafunzi na ni vijana wa Kitanzania. Tuna ujumbe tunataka kuzungumza na jamii siku hii ya leo. Niliyeko mbele yenu kwa majina yangu ninaitwa Lameck Mwandu. Ni mwanafunzi wa chuo kikuu. Niko na wenzangu ambao wanatoka katika vyuo mbalimbali. Tumekuja hapa leo siku hii mahususi kabisa tuweze kuzungumza na jamii ya Watanzania, kwa sababu yamekuwepo mambo mengi yanaendelea katika jamii yetu kwa sasa. Tunatambua vijana ni chanzo cha fikra bora. Kama vijana hawa ambao tunathamini na kutambua kwamba wana uwezo na upeo mkubwa, hawashirikishwi kwenye mambo ya msingi kabisa. Na leo vijana hawa wakizungumza kuhusu mambo ya taifa lao, utasikia wanakamatwa, utasikia wengine wanatekwa. Wapo vijana wenzetu kule Arusha juzi, tunaona wamekamatwa. Hatujui nani kawakamata. Na hili taifa ipo kasumba na tabia mbaya kabisa inaenea kwamba kila anayepotea anapotezwa na mtu ambaye hajulikani. Tunataka kuaminisha umma kwamba na taifa, nchi yetu imekosa usalama. Basi kila mtu awe mlinzi kwenye taifa hili. Hatuna haja kuwa na vyombo vya usalama. Watu wanapoteaje ndani ya taifa? Mimi napata wasiwasi hata hili taifa lingekuwa nyakati za Mwalimu Idi Amin akaingia kwenye nchi yetu, basi tungekufa wote. Leo taifa limekosa ulinzi. Amiri jeshi mkuu wa nchi yupo ambaye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vijana wanapotea kwenye taifa, hajawahi kutoa kauli yoyote ya msingi kabisa. Sasa tunatiki vipi Oktoba? Tunatiki ili tukauawe? Kwa majina ninaitwa Zakaria Isaac, ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Hatuwezi kwenda barabarani kufanya kitu chochote. Kikubwa ni kutumia mdomo tulionao na akili tulizo nazo. Sasa kwenye agenda zetu tatu, wenzetu wameongea hapo, agenda ya no reform, no election, Oktoba tunatiki, lakini pia hii ya Oktoba linda kula yako ya ICT. Hizi agenda tatu zinaonesha mtafaruku mkubwa na zinajenga chuki kubwa ndani ya Tanzania. Ukiwaangalia wanaosema Oktoba tunatiki, they are safe. Hakuna mtu anawaattack. Ukienda kwenye hizo social media utakuta wanaweka Oktoba tunatiki na wanajisikia furaha, lakini inatokea mtu anaandika no reform, no election, alafu msemaji wa serikali anasema tutashughulikia. Inatokea mtu anasema Oktoba linda kula yako, anaambiwa tutawashughulikia. Sasa ni taifa la namna gani tunaloenda kulirithi? Kwa sababu yanayofanyika sasa hivi si kwa sababu ya Gerson Msigwa, si kwa sababu ya Mama Samia, au si kwa sababu ya Stephen Wasira. Yanayofanyika sasa hivi effect yake ni sisi ambao ni vijana, lakini pia na watoto wa kwetu sisi au watoto wa Mama Samia. Kwa kila kinachofanyika sasa hivi kama wanafunzi au kama niseme kama wasomi kwa ujumla, lazima tujudge anafanya Mama Samia kina effect gani kwetu. Lazima tuje na matamko anafanya labda waziri, lakini pia coordination nyingine inakosekana kwenye eneo la ulinzi na usalama. Tuliwahi kumsikia RC Shalamila akizungumza na akasema kipindi cha Heche amekamatwa pale Kariakoo na askari, akasema kwamba wao wamemkamata John Heche, lakini alipokuja afisa wa polisi akasema hawajamkamata. Sasa tunajaribu kuangalia coordination ndani ya hii serikali ambayo tunaiamini bado ni changamoto kubwa. Sasa kama sekta ya ulinzi na usalama ina changamoto, watu wanashindwaje kupotea? Watu wanashindwaje kuuawa kwenye mazingira ambayo hayaeleweki? Wewe unampa nafasi Mama Samia ambaye umri wake umeenda, tukatai, anaweza kawa na mchango mzuri, lakini basi katiba iwaruhusu wote wa compete, alafu tushindane kwenye hoja. Lakini si kwamba umri ndio uwe kigezo cha wewe kukaa pale. Unaweza kuwa na umri mkubwa lakini uwezo wa kufikiri ni hafifu. Tumeshuhudia juzi hapa wakati tunaisa kata la wenzetu wa Kenya, tukaanza kuona details za bunge wetu. Kuna mbunge alikuwa na degree na masters ndani ya mwaka
mmoja, alafu anasimama bungeni anasema eti unamtolea mfano mtoto wa rais. Hivi mtu anaumia kwa mfano wa mtoto wa rais, alafu hatuwezi kuvizungumza vyote. Nafikiri sasa kwa mwanzo huu vijana wengine tuamke, hata kama uko chama cha CCM, chama gani sijui, amka, fikiria in positive way namna gani utatoa mchango kwenye hili taifa. Sio uamke tu asubuhi Oktoba tunatiki bila kujua manufaa ya kesho au athari za kesho za hiyo Oktoba tunatiki. Tumbo halijawahi kutosheka na chakula. Sasa kama mnategemea siasa zitaendelea kukulisha wewe na familia yako, ipo siku hicho chakula ambacho unakila kitakupa madhara, kwa sababu leo utashiba, kesho utalala nje. Tunashuhudia sasa hizi vijana tukataa hiyo, anachukua boom, tunalikuwa tukisifia serikali kwa upande wao. Sasa hivi tunaisifia kwa sababu unatoa boom. Mazingira ya kulipa hilo boom baada ya kulimaliza, yani baada ya wewe kutoka chuo, serikali imekuwekea mazingira gani ya kulipa hilo boom? Bado ni changamoto. Kwa sisi tunachokitaka ni kwamba tuje na reform ambayo itatengeneza maisha mazuri kwa Watanzania. Tukisema no reform, no election, si tu kwa siasa. Tumeona tumezungumza no reform, no election, hadi michezo wamegundua kumbe wanatakiwa wafanye reform kwenye michezo. Kumbe hii hoja, hatuwezi kwenda kwenye kitu ambacho hatukitaki. Njia nzuri aliyotuonyesha Mheshimiwa Antipas Lissu kwamba ukitaka mabadiliko ya kweli usishiriki kwenye kile kitu unachokipinga. Onyesha unachukizwa. Na njia gani unaonyesha unachukizwa? Kikatae. Kwa hivyo na sisi kama wawakilishi wa wasomi tumeamua kusema ni no reform, no election. Ukija na reforms tutashiriki, tutashiriki kwenye campaign, tutapiga kura, tutafanya kila kitu. But without that hatutashiriki uchaguzi. Nashukuru sana.